Yes, masturbation. Kwa Kiswahili tunasema punyeto. Hot GB, leo tutazungumzia swala la kupiga punyeto. Au kwa Kiingereza naita masturbation. Inasemekana kwa takwimu za madaktari, wanasema asilimia kubwa ya wavulana, about 95%, asilimia 95 wa wavulana katika maisha yao wamewahi kufanya masturbation, na asilimia 90 kwa upande wa wadada. Sasa nataka leo tuiongelee Hot GB swala la punyeto. Kuna maswali ambayo tunakutana nayo mara nyingi na tunajiuliza, je, punyeto ina madhara? Mimi nikisema punyeto haina madhara, nitakuwa nimekosea? Sababu zipi zinapelekea watu wakafanya masturbation? Leo katika Hot GB tutadiscuss punyeto kwa ujumla, umuhimu wa kupiga punyeto. Tukianza na maana ya punyeto, watu wote tunafahamu masturbation ni kitu gani. Ni kitendo tu cha kujiridhisha kimwili, kujikidhi haja za kimwili kwa wewe mwenyewe. Unatafuta ile friction force, msuguano wa mwili wako na sehemu za siri. Maybe unaweza kutumia mikono, wengine wanatumia magodoro, mashuka na vifaa vingi kabisa ili kufika kile kilele cha mapenzi. Wataalamu wanasema kuna sababu ambazo zinatakiwa zikupelekea ukafanya masturbation. Let's say wewe na mpenzi wako mpo mbali. Basi ili kuepuka na kuweka mahusiano yenu yawe vizuri kabisa, basi watu wanashauriwa kufanya masturbation. Hilo la kwanza. La pili ni kujijua mwenyewe mwili wako upoje. How can you last? Na ni njia nzuri ambayo hata wavulana wengi huambiwa na madaktari kujipima uwezo wao wa kumkidhi mwenza wake kitandani. Unaweza ukajipima unakaa una last muda gani kitandani kwa kupiga punyeto. Ukimasturbate ndio unaweza. Kwa fahamu, mimi naweza kukaa masaa fulani, dakika ngapi na dakika ngapi. Hiyo ni sababu ya pili. Tatu, wanachosema umuhimu wa kupiga punyeto ni inaongeza sperm count. Yani ujazo wa zile spams, nafikiri vijana wanafahamu. Ukiwa na desturi ya kupiga punyeto, basi wanadai spams zako zinakuwa imara sana. Hiyo kwa mujibu wa madaktari. Lingine ambalo ni kubwa ambalo kwenye punyeto wengi wanasema kwamba punyeto ina release stress. Ukiwa na stress ukipiga punyeto, maybe mpenzi hayupo, ukifanya masturbation, ni stress zinapungua na unaweza kupata usingizi uliokuwa mzuri kabisa baada ya kumasturbate. Hayo yote ni umuhimu wa kupiga punyeto. Kwa vijana wote wanatakiwa wafahamu, mbali na hizi scenarios tunazosikia kuhusu masturbation, ila kuna umuhimu wake wa kufanya masturbation. Ya mwisho kabisa ambayo naigusia hapa katika umuhimu wa kupiga punyeto ni kuchangamsha akili na kujiamini. Sometimes punyeto ina provide kitu kama inaitwa confidence. Unaweza ukawa na confidence. Wengi tukitoka kufanya mapenzi na wapenzi wetu, wengine tuna lack some confidence. Unaanza kufikiria, je, nimemridhisha, nimemfikisha, nimetimiza yale yanayohitajika kitandani? Lakini kiukweli ukifanya masturbation hakuna wa kumwazia. You just you and yourself. Umefika kilele, haijalishi umemridhisha hujamridhisha, hakuna yale maswala sama ambayo yatakudistract kiakili. Yote inaingia katika umuhimu wa kufanya masturbation. Kwa hiyo ukijiuliza kwa nini watu wana masturbate, those are the reason. Tuende kwenye madhara ya kupiga punyeto. Dhara la kwanza ambalo wengi wanaliongelea kwamba kwa wavulana linaweza ikapelekea weakness ya kusimamisha. Yeah, unaweza usisimamishe kwa sababu excessive masturbation, ukifanya masturbation kwa muda mrefu sana, basi unaweza usisimamishe, au ukisimamisha haitakuwa strong erection, itakuwa ni dhaifu. Hilo moja ya dhara ambayo linaelezewa katika jamii. Dhara la pili ambayo linaelezewa katika masturbation, madhara yake ni kuwahi kufika kilele, ele ejaculation, yani unawahi kumwaga kwa kijana. Hilo nao ni dhara ambalo linaelezewa linasababishwa na masturbation. Dhara la tatu ambalo ni common sana, wanasema unafanya mapenzi na mpenzi wako unashindwa kuendelea, unakosa hamu ya mapenzi. Hiyo nayo masturbation inasababisha. Kwa ukiulizwa effects za masturbation ambazo nyingi za kuaga ni hizo tatu. Zipo zingine wanadai nywele zinanyonyoka na vitu kama hivyo. Wengine wanadai kwamba masturbation inasababisha hata kuchange kiakili. Sometimes watu wenye asira hawa ni watu ambao wengi wana masturbate.
Sawa. Kwa hayo ni madhara watu ambao wanaelezea. Lakini zipo scenarios za madokta wanasema kwamba punyeto haina madhara. Na haya madhara nilokuja kuyaelezea hapo mwanzo just a fiction. Ni vitu ambavyo tunaviwaza na havipo. Sasa twende kwa madokta walielezea kitu gani? Wakasema kwamba swala la kusema kwa nini hausimamishi kisa umefanya sana masturbation. Hili wanasema kwamba ili mtu simamishe inabidi damu ijae kwenye uume. Sasa hakuna uhusiano wa masturbation na damu kwenda kwenye uume. Hivyo swala la kusimamisha halina madhara. Yaani halihusiani na masturbation. Excessive masturbation na kusimamisha havihusiani kabisa. Kwa sababu flow ya damu haihusiani na kujichua wewe mwenyewe. Wakaingia kwenye swala la pili tunaposema hamu ya mapenzi, ukishafanya mapenzi labi round 1, round 2 unashindwa kwenda. Wakasema hili swala ni just a mentality. Wengi wanaofanya masturbation wanakosea. Wengi wanatumia kufanya masturbation maybe ku use porn au wanatumia vifaa ambavyo sivyo katika kufanya masturbation. Wakuta sometime mtu anajisugua sana, anajipa misuguano ambayo imezidi hadi baadaye kule akikosa kwa mpenzi wake anajihisi hana hamu ya kuendelea naye. That is a point. Kwa hiyo kufanya masturbation kusipokuwa sahihi ndio kunapelekea hamu ya kuishiwa kimapenzi. Na wengine wanasema kuangalia hizi pornographs. Huwa tukiangalia pornographs wale wanaigiza kiukweli, hiyo inafahamika. Sasa mtu unapoangalia zile picha unataka kuimagine na kitandani upewe vile vile au upate vile vile. Kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo ni swala tu la mentality kwamba ulichokiona kwenye pornographs na huku upewa hivyo hivyo. That's why ukikona hakuna wewe mwenyewe unashindwa kuwa na hamu ya mapenzi. Swala la tatu madaktari wakasema masturbation haina madhara. Swala la mtu kumwaga haraka. Wakasema unaweza ukaitumia masturbation kuchelewa kumwaga, ukajipima kwamba mimi sasa siwezi ngafika kilele mpaka nifike dakika ya ngapi. Hiyo ni njia nzuri sana ya kujipima kwa uwezo wako kwa kutumia masturbation. Sasa haihusiani wewe kufika kilele na masturbation. Ila uhusiano unaweza ukawa kutokana na lile temperature. Narudi pale kwenye vifaa vya kutumia watu wanafanya masturbation. Temperature ya mwili wa binadamu na temperature ya vifaa vya kufanyia masturbation huwa vinatofautiana. Hivyo basi kuenda kileleni haraka au kuchelewa inategemea na wewe vifaa ambavyo umevitumia. Na pia wakati unafanya masturbation umejiwekea una last muda gani? Wengine masturbation anafanya dakika 5, 6, 10, 15. Hivyo hivyo kukutana na msichana itatokea hivyo hivyo. Kwa hiyo ile body inakuwa imelearn kwamba mimi after 5 minutes hiyo inafahamika. Kuna zile kwenye biology mwili unazoea kwamba kila nikifanya masturbation after 10 minutes mina nafika. Basi kukutana na msichana itatokea kama ilivyo. Hivyo wakasema kwamba masturbation haihusiani sana na swala la kufika kileleni mapema. Sasa tuje kwenye kipengele cha mwisho. How to stop masturbation. Ni namna gani unaweza kuacha ku masturbate? Of course, tukienda mbele na nyuma, masturbation, excessive masturbation, na kufanya masturbation sana inaharibu taratiba zako. Sometimes ukiwaza ku masturbate unaweza hata usifanye kitu cha muhimu. Ukakosa vikao muhimu, ukakosa kukaa na marafiki kwa sababu kufanya masturbation katika jamii au kiroho wanachukulia kwamba ni kitu ambacho ni kama ni dhambi fulani, kitu cha aibu ambacho huwezi ukafanya mbele za watu. Hivyo ni kitu cha kujificha. Kama ni kitu cha kujificha means utakosa kukaa na watu wako wa karibu muda mrefu. How to stop? Watu wengi wanaojiuliza jinsi ya kustop, wengi wanasema tufanya mazoezi, kuwa na mtindo wa kukimbia kila jioni, kila ukiwa umechoka, basi ukirudi kitandani ukiwa umepumzika huwezi tena ukawaza masuala ya kujichua na mambo kama haya. Pia wengine wanasema ishi, kuwa na marafiki. Kutokana kwamba na masturbation huwezi ukafanya mbele za watu ukafanya hivi live, lazima ujifiche. Ila ukikaa na ndugu zako, ukikaa na marafiki wengi, basi muda wa kufanya masturbation unapungua. Tatu, tuache kuangalia pornographs, picha za uchi. Kupunguza. Kama una web ile, basi kuna option ule unaweza ukaklik zile site zote kwenye simu yako uwezi kuingia, au kwenye personal computer ziblock zile site zote za kukupeleka kwenye kuangalia pornographs. Hiyo nayo itasaidia sana kupunguza ile mihamko ya ku masturbate. Namba 4 ambayo natakiwa ili
uache ku masturbate ukiamka asubuhi. Please kiache kitanda mapema sana. Ukishajijua umeamka, kiache kitanda mapema sana. Ukiendelea kukaa peke yako kwa kitanda ukianza kujiburuza buruza, utawaza ungekuwa na mpenzi ungefanya nini? Hivyo inaweza kukupelekea ku masturbate. Ya tano ndio ya muhimu ili uache ku masturbate, number 5. Hilo ndio la muhimu na mimi na convince watu au ndio njia nzuri ya kuacha ku masturbate, kupiga punyetu, ni kutafuta mpenzi. Tafuta mpenzi. Ukiwa na partner, kusema za ukweli, masturbation inaweza ikapungua. Japokuwa ukienda kwenye majarida yale ukiyasoma, wanaofanya wanaopiga punyeto si watu waliokuwa single peke yao, hata watu ambao walikuwa kwenye in relation. Ni tabia ambayo inaendelea kwa watu. Hayo yote tumediscuss ndani ya masturbation, kupiga punyeto. Cha muhimu na cha kushauri vijana wa Hot GB, kama masturbation kwako imekuwa addicted, tutafute safe way of doing it, namna nzuri ya kufanya masturbation. La sivyo tutajithuru kama madhara yalivyosema. Lakini kiscience na kibiolojia, masturbation haina madhara. Ni safe way ya kufanya mapenzi. Itakuepusha na magonjwa, stress, inga utawahi kulala mapema na utakuwa na usingizi nzito sana. Kwa masturbation kwa upande mwingine is good. Ila in spirit way, katika ulimwengu wa kiroho, kidini na kitamaduni, masturbation si jambo zuri na halifai kwa upande huo. Kwa hiyo tuwashauri wa vijana Hot GB, umeielewaje masturbation? Tuzidi kushare hapa kwenye comments tu, iongelee masturbation. Unaichukuliaje katika ulimwengu wako wa kiroho, wa kijamii na kitamaduni? Mimi ni Bully Chandi. Hii ni Hot Girls and Boys. Boom, boom, boom. Thank you.